The government is not at fault kwa kubomolea watu wa Athi River. Watu wa Athi River wakinunua hizo shamba walikuwa wanajua ni shamba za gava. They didn't have the right documents to own that land. They were buying it at a throwaway price. I've been brought up kwa shamba ya gava, and kitu najua for a fact ni ati watu hukua wakijua wako kwa shamba ya gava. Lakini kwa sababu shamba ya gava unaweza kata 40 years kama gava itumie hiyo shamba, watu who invest wanatengeneza huko nyumba za kurent, wanaishi wakifikiria anga labda watanunua pale pengine until they get comfortable. The thing with the government ni ati haitawapatia notice 1 week before wakuja kubomoa. Watawapatia mwaka ama miaka mbili before. Place nimeishi, nimelelewa, tumeishi kuambiwa bomoeni bomoeni, barabara inapitia hapa, bomoeni bomoeni, reli inapitia hapa, watu wawa bomoe. Obvious mnajua tingatinga ikikuja mchana, watu wataipiga mawe, ndio maana tingatinga zinaanzanga kubomoa usiku. Ndio by the time inafika mchana hamna options, itabidi tumhame. Na sahi mnalia, oh the government, I voted for this person, na fadhali mlevi. Acheni ufala, sometimes take accountability, ukifuck up, umefuck up. Ulienda ukanunua shamba kwa gava ukijua ni shamba ya gava, and so many people are doing it. Watu wengi sana sahi Kenya wanaishi kwa shamba wanajua ni ya serikali. Walinunua 1011, 1012. Wakajiambia acha nisukume sukume miaka 10 nitakuwa nimetengeneza pesa hapa alafu nitanunua kwangu. But people get comfortable. So this sympathy, acheni ufala. Watu walinunua kwa gava watoke, idosia na street doke iruono. Acheni ufala bana. Mnalialia nini?